بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. أشكري الله تبارك وتعالى. سلام سلام زمويند نبي وأمة معلموتم بنزويتم تمويتم محمد صلى الله عليه وسلم يينا أهاليز نصاباز كرام na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao. Allahumma amin. Watukufu Waislamu, sina budi kukuhusieni kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala. أيها المسلمون، إن نعم المنعم على عباده غير معدودة، غير معدودة. وجوا الله نغزان واسلام حقيقة نعمة الله تبارك وتعالى وجواك هزي سبيكي نغزان واسلام وأبواب آلائه ما زالت لهم مفتوحة نملانغو يا فضيلة زاك نمزورياك الله باب يكوازيك واجيلي يا فيوم بيفياك ولا هايوزي كفونغ وكبسا دي الله كسيما ناني كتابو تشيتو كتوكوفو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها،
Hilo ni tangazo la Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mkitaka kuhesabu neema zake Allah ambazo ziko juu yenu enyi binadamu, la tuhsuha innal insana la dhalumun kaffar, hakika mwanadamu la dhalumun sighatun mubalagha, sio dhalim, dhulum ni mdhulumati wa kupita kiasi, ambaye kamdhulumu mwenzake, kadhulumu nafsi yake, hakutosheka na dhulma hizo mbili, bali kamdhulumu mpaka muumba wake Allah tabaraka wa taala. La dhulumun kaffar ni mwingi wa dhulma na mwingi wa kukufuru neema zake Allah tabaraka wa taala. Wa inna min a'zami ni'ami, na katika neema kubwa kubwa alizotupa Allah, neema ya afya, neema ya kuwa na afya ndugu zangu, allati ta'ani salama min kulli makruhin fi dini wa dunya wal akhirah, ambayo na hilo limoja limekusanya mtu kusalimika na mambo yote mabaya hapa duniani, kadhalika huko mbele yake Allah tabaraka wa taala, katika dini yako, katika dunia yako na huko akhera. Na ndio tafsiri inakwenda sambamba neno afia, inakusanya sehemu tatu, fa afiyatu din, usalama na afya katika dini, salamatul mu'mini min fitani shubuhatil mudilla wa fitani shahawatil muharrama. Usalama, afya katika dini ni pale mwaminifu anakuwa amesalimika na fitna za shubuhati ambazo zinaweza zikamfanya atupe mstari, na shahawati, mambo ya matamanivu yaliyoharamishwa na Allah, anaweza akaipeleka nafsi yake akauacha mstari wa Allah. Wa afiyatu din, ama afia ad-dunya, katika dunia, as-salamatu min kulli ma yakdaru al-aish الدنيوية من الآلام والأسقام والأوجاع والأحزان. نمتو كسلميك أنا من بيوتي أنا يوزك مويكي أوزيتو كتك مايشاكي أكي دنيا ميونغوني ما موميفو مامبو يكمو ميزا مارافينا مامبو يهزوني. وعافية الآخرة أما في آخرة نقزان واسلام السلامة من غضب الله وناره, ni mtu kusalimika hiyo siku ya kiyama na asira ya Allah na moto wake, wanailu ridwanihi, na akajipatia radhi yake Allah tabaraka wa taala. Haya mambo matatu ndio yanakusanya neno al-afia. Lakini mniwe radhi ndugu zangu, mimi ninachukua tafsiri nambari mbili, al-afia fi dunya, afia hapa duniani ndugu zangu Islamu. Hadithi kaipokea Anas ibn Malik radiyallahu anhu as-sahabiyu al-jalil, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam aada rajulan, kwamba siku moja nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alimtembelea mmoja katika maswahaba zake minal muslimina katika Uislamu, qad khafata faswara mithla al-farh. Sikiliza maajabu. Akamkuta katkhafat. Khafat ndugu zangu, yani ni mtu amenywea mfano waliua limepigwa na jua. Ni mtu namkuta amekunjika kisawasawa. Ni mtu namkuta amezofika, hata sauti haitoki. Rasulu kamkuta mmoja katika maswahaba zake amegeuka kabisa, mpaka ndugu zangu swara mithla al-farh, akawa mfano wa kitoto cha ndege, amekunjika sawa sawa. Mtume akashtuka, Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, faqala lahu rasulullah, ndipo rasul akamwambia yule sahaba wake, hal kunta tad'u bi shay'in au tas'aluhu iya, ewe sahaba wangu, hakuna chochote ambacho umepata wewe kumuomba Allah? Kahisi mtume hali ambaye amemkuta swahaba wake sio hali ya kawaida, akahisi hapa kuna kitu, ndiye anamuuliza swahaba wake, je, hakuna kitu wewe dua gani mumuomba Allah ewe swahaba wangu?
kuna dua umeomba? Qala naam. Swahaba akasema ndio. Kuntu aqul, nilikuwa napenda kusema Allahumma ma kunta muaqibi bihi fil akhirah fa'ajjilhu li fi dunya. Sikiliza dua, akamwambia Rasulullah, nilikuwa naomba dua, namwambia Allah, ile adhabu ambayo umeniandalia huko akhera, na kuomba nisalimishe huko akhera, uinipia hapa hapa duniani. Adhabu ya akhera Allah aimpia hapa hapa duniani. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, mtume akasema subhanallah, la tutiquhu au la tastati'uhu, afala qulta Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sikiliza mtume akamwambia, akasema utakatifu ni wake Allah, kuonyesha kwamba dua ambayo ametumia ni nzito. Mtume akamwambia la tutiku, hutoweza wewe, adhabu ya akhera Allah ikupia hapa duniani, hutovumilia. Ndiye maana limeona amekunjika, amekauka, bado yuko mzima kama ua limepigiwa na jua. Mtume akamwambia huwezi hayo, kwa nini usingemuomba Allah ukamwambia Allah, na kuomba nipe duniani mazuri na unipe akhera iliyokuwa mazuri. Wakafasiri wengi katika wanazuoni wa tafsiri kwamba Allahumma atina fi dunya hasana, mazuri ya duniani, miongoni mwa hayo mazuri ni alafia, mtu kuwa na afya iliyokuwa njema. Ndiye maana siku moja Alhajjaju ibn Yusuf al-Thaqafi, siku moja huyu jamaa alikuwa ni mtu muovu kupita kiasi, lakini alikuwa na desturi ya kupenda kuchangia na watu wa maisha ya chini. Akamtafuta kijana mdogo, akamtafuta mtu mmoja wa mashambani, Arabi, mtu wa porini kabisa, akamwarifu ili wachangie naye katika meza, ndugu zangu Waislamu. Kisha akamwambia innahu ta'amun tayyib, karibu kijana, chakula safi hapa, meza imejaa, vyakula vimeenea hapa. Kijana akasema yule Arabi, akamwambia wallahi ma tayyabahu khabazuk wala tabakhuk walakin tayyabahu alafia. Akamwambia ewe kiongozi, hata kama unasifia kwamba chakula chako ni kizuri, chakula chako kimepikwa kwa ustadi wa hali ya juu na viungo vya kila namna, lakini ninaapa kwa jina la Allah, wallahi sio wapikaji mikate au wakaangaji chapati wako ndio amezifanya ziwe nzuri, wala sio wapikaji wako ndio amekifanya chakula kiwe kizuri, lakini kilichofanya chakula chako kiwe kizuri ni afya. Afya ndio imefanya chakula kiwe kizuri. Ni wangapi leo ndugu zangu namkuta amelazwa hospitali, wanampelekea sijui firti, sijui mayai, sijui nini, akiona piga tu macho kichefuchefu kinapanda, nataka kutapika, mpaka naambia ondoeni, ondoeni. Wengine roho zinadunda, wangepewa msosi wateremshie, lakini yeye kwa kuwa afya imekataa chakula anaona kwamba ni kibaya. Arabi akamwambia kiongozi, hichi chakula sio kizuri kwamba kimepikwa vizuri, kimeandaliwa vizuri, lakini maadama una afya njema ndiye maana leo unakula vinakulika, lakini ungekuwa afya imekataa utaweka kinywani unasikia ni uchungu. Faya man fatahul mulku awil ghina, wewe ambao utajiri ufalme umekupita au wewe si tajiri, la tahzan ma dumta muafa, usihuzunike maadama una afya njema. Fa indaka kanzun thaminun, fahamu ya kwamba wallahi una utajiri wa hali ya juu, una akiba yenye thamani, ndugu zangu Waislamu. Na ndiye maana Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akathibitisha ya maneno, akasema katika hadithi amepokea Imamu Ahmadu, anasemaje Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, salullaha alafia, jamani muombeni Allah akupeni afya njema. Sikiliza maneno vizuri kwa masikio ya nafsi, muombe Allah akupe afya njema. Tembea hospitali ukaone maajabu, ndugu yangu.
Rasul anasema salullaha alafia, mwombeni Allah akupeni afya njema. Fa inna ahadan, mtume anahakikisha hakika mmoja wenu, lam yu'ta ba'da al-yaqin, hakuna kitu bora ambacho amekirimiwa na Allah baada ya kuwa na iman, khairan min al-afia, kitu bora baada ya iman kama vile afya. Afya ndugu zangu, kama leo anasema mimi ana sisali nitaenda kusport, ni afya ndio inakuzuzua tu. Kama leo unachelewa swala juu ya mpira, ni afya ndio inakuzuzua. Kama leo unayafanya na yafanya, unafunga mkaba, unakwenda kufanya zina au kufanya maasi, ni afya ndio inakusumbua. Lakini Allah akikunyima hicho kitu kwa dakika, utaiona dunia ni chungu. Ni wangapi ndugu zangu katika watu ambao wana daraja za hali ya juu, wana heshima za hali ya juu, wana mabilioni na mabilioni mabiliardi, lakini Allah amewanyima afya. Wallahi inafikia mtu anamsikilia maiti husda, anamhusudu maiti, yani anaona mwenye kufa afadhali ingekuwa mimi nikafa nafasi yake, yeye akabaki nafasi yangu. Waja wa Allah, iko haja ya sisi kurejea kwake Allah tabaraka wa taala. Ndiye maana wewe ambaye uko na afya, mwambie ya rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, mwambie Allah, Allah niwezeshe mimi nishukuru neema ambazo umenineemesha. Ni neema nyingi ndugu zangu Waislamu. Wallahi wale ambao hawana neema, hawana neema ya afya, ukiwasogelea ndio wanaelewa uzito wa hili jambo ndugu zangu Waislamu. Qala ahadu as-salihin, akasema mmoja katika waja wema, al-afiyatu mawjudatun majhula, afya ndugu zangu inapokuwa katika mwili wa mwanadamu iko sawa sawa, mwenye kuwa nayo haioni yeye. Wala afiyatu ma'dumatun ma'rufa, lakini afya inapokuwa imekosekana kwa binadamu anaelewa uzito wake. Kwa hivyo leo mambo yetu yote tunayafanya na furugu zetu ndugu zangu, afya ndio inakusumbua. Na ndiye maana Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam akasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas sallallahu alayka ya rasulullah, kwamba neema mbili watu wengi wameghafilika kwazo, neema mbili watu wengi wameghafilika kwazo. Neema gani? Rasulu akasema as-sihhatu wal farah, ni kuwa na afya njema na kuwa na wakati ambao uko hauna shughuli, hauna shughuli tan libre, wakati ambao hauna shughuli. Unakutana mtu Muislamu anatembea barabarani, hana destination, hajui anakwenda wapi. Hata unashangaa unakutana na njiani, unamuuliza unakwenda wapi? Eti niko hapa hapa tu. Ni, yani yeye mwenyewe hajui anakwenda wapi, na mwingine kabisa linamtoka, anakuambia niko napoteza wakati. Afya ndugu zangu Waislamu, unawaza wewe ungekuwa umepigwa na malaria ungezunguka barabarani, au ungeenda mpaka saa 8 za usiku ukawa bado uko unatazama mechi, badala wengine wanakesha kwenye kisimamo cha usiku, wewe unakesha kwenye mechi. Afya tunde na kusumbua hiyo ya Allah. Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ndiye anatukumbusha. Kuna watu wengi nenda hospitali unamkuta mwenzako haja kubwa na haja ndogo inapita kwenye mipira, wallahi inapita kwenye mipira, kitofu cha haja ndogo hakifanyi tena kazi, kimejaa, mtu anapiga kelele mpaka wafanye utaalamu wa hali ya juu ndo haja ndogo ipite, haja kubwa ipite. Wewe unatembea uko mzima, wewe unatembea uko salama, malipo yako ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, iko haja ya sisi kurejea kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ibn Abdul Muttalib anatueleza radiyallahu anhu, anatuambia kwamba kultu ya Rasulallah, msikilize sahabiyul jalil, alimwendea nabii wa umma yuko na maombi, akamwambia nikasema kumwambia mtume, ewe mjumbe wa Allah, alimni shay'an as'alullah bihi ya Rasulallah, nifundishe dua, kitu gani ni muombe Allah tabaraka wa ta'ala.
Tizama sahaba wallahi, na kuomba dua, aombe nini? Anakuja kwa mwalimu wa walimu Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Alivyosema hivyo ndugu zangu, faqal al Abbas, anatuambia Mtume akamwambia, ya Abbas salillaha al afia. Mtume akamwambia, ya Abbas, muombe Allah akupe afya njema. Hiyo dua ndugu zangu, utashangaa kwamba unaweza kuwa na miezi mitatu au mwaka mzima haipiti kinywani mwako. Unajua kwa nini? Haujaiona neema ya afya ndugu zangu, haujaiona uzito, haujaona uzito wa afya. Lakini Allah akikunyang'anya utamjua, utamjua ni nani. Rasul anamwambia Al-Abbas salillaha al-afia, kamuombe Allah akupe afya njema. Al-Abbas anatuambia ndugu zangu, thumma makathtu thalathan, kisha nikakaa siku tatu zilivyopita. Thumma jiitu faqultu allimni shay'an as'alu Allah bihi. Baada ya siku tatu anasema nikarudi kwa Mtume nikamwambia, Rasulullah, nifundishe dua, ni muombe Allah kitu gani? Baada ya siku tatu Al-Abbas alishtuliwa na jibu la Nabii Muhammadun, faqala ya Abbas ya amma Rasulillah. Mtume akasema, ewe Abbas, ewe baba, ndugu wa baba yake na Mtume wa Allah. Huyu alikuwa ni katika ndugu zake, unasikia ni ibn Abdul Muttalib, na baba yake alikuwa ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo hawa ni wandugu. Rasul anamkumbusha, anamwambia baba yake, anamwambia ami yake, ewe ami yangu, salillaha al-afia, nenda muombe Allah akupe afya njema. Kamuombe, muombe Allah akupe afya njema. Hadithi hiyo ndugu zangu amepokea al-Imamu At-Tirmidhi na Ahmad. Muombe Allah akupe afya njema fi dunia wal akhirah. Haya ni maneno ya nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu yangu, wewe ukitaka haya kidogo niko nayazungumza, uipate sura ya live, nenda hospitali wallahi, unapitia kwenye kitanda ungali nje, unasikia mtu yuko na koroma, unasikia mtu analia, anapiga kelele, sio mtoto mdogo, mtu mzima, mtu mzima na mke na watoto, mtu mzima na mume na watoto, kijana, lakini wallahi anazidiwa na maumivu, anapiga kelele. Unamsogelea, unashangaa analizwa na nini? Amechoka kulalia mgongo, ana miaka analalia mgongo, alafu hana uwezo wa kuamka wala kulalia ubavu wa kulia wala wa kusoto, na amechoka kulalia mgongo, afanye aje ndugu zangu Waislamu? Ukimgeuza kwenye mgongo, unakutana mgongo umekuwa na magamba kama vile mamba, binadamu anageuka. Ukiyaona hayo, mwambie Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Mwambie Allah, niwezeshe Allah, nishukuru neema zako. Wako ndugu zetu miaka miaka, kumbe binadamu ndugu zangu inafikiaga mguu unawekwa juu, iko kondane tabaki hivyo miezi sita, halafu mguu wa binadamu unafungwa na mavisi kama gari, kama motokaa, mguu unafungwa na visi. Ndugu zangu Waislamu, wewe ukiona unatembea, ukijiona uko mzima, shukuru Allah, usimuasi Allah tabaraka wa taala. Hapana, hapana, kumbuka neema hizo. Na ndiye maana qala rajulun li sahibihi al-hakim. Siku moja jamaa mmoja, kwa neema za Allah, alikuwa na rafiki yake mtu mwenye hikma. Sasa jamaa huyo yuko anazunguka zunguka na huyo mtu wa hikma. Yule jamaa akamwambia yule mtu wa hikma, wa huwa yataamalu fil qusur, yuko natazama majumba ya etaji yamejengwa miji mipya mipya, yeye haimu, hana nyumba, gari zinapita za kila namna, hata kinga hana. Akamwelekea yule mtu wa hikma, akamuuliza ulizo la maajabu, akamwambia, ndugu yangu, aina kunna hina kusimat hadhihi alqusur, kwani mimi na wewe tulikuwaga wapi wakati Allah iko nagawa hizi nyumba kuwapa watu? Tulikuwa wapi sisi? Mbona sisi hatukupata? Tulikuwaga wapi? Aina kunna hina kusimat hadhihi alamwal, haya mafedha mabilioni mabilioni, watu wana magari, watu wana nini? Mtu ana gari yake ya mtoto wake, kila mtoto na gari, mke na gari yake, na mtumishi na gari, wakati mwingine labda na mbwa ina gari yake. Sasa ndiye anamuuliza mwenzake, sisi tulikuwa wapi?
Allah alipokuwa anagawa haya magari tulikuwa wapi sisi? Hizi fedha zinagawia sisi tulikuwa wapi? Yule jamaa mwenye hikma ndugu zangu hakumjibu kitu. Fa akhadhahu al-hakim ila al-mustashfa. Allahu akbar. Alimshika mkono yule mtu wa hikma, akamshika mkono rafiki yake, akampeleka mpaka hospitali. Wakaingia chumba cha kwanza, watu wanapiga kelele, hawa wanaumwa kansa. Yani mtu anapiga kelele asubuhi mpaka jioni. Hawa wamekatwa miguu, sijui pressure, hawa sijui ni hivi, hawa wamepata ajali, hawa wamepata hivi. Akamzungusha hospitali mpaka akamfikisha fasi ambapo watu akili hamna, wamekuwa wana wazimu. Wallahi mmoja miongoni mwao kila kimpa nguo anazichana, anazivua, anatupa. Raha yake ni kubaki uchi uchi kama alivyozaliwa. Wallahi, na alikuwa ni mtu mwenye heshima zake, uchi kabisa. Hatari. Yule mtu wa hikma akamgeukia mwenzake, akamwambia, uliniuliza tulikuwa wapi wakati nyumba zinagawiwa kule, ukaniuliza tulikuwa wapi wakati mali zinagawiwa kule, sasa na mimi nataka nikuulize, aina kunna hina qusimat hadhihi al-amrad, na mimi na wewe tulikuwaga wapi wakati Allah alikuwa anagawa maradhi yote sisi na mimi na wewe tukawa hatuko hapo hospitali? Tulikuwaga wapi wakati Allah anagawa maradhi? Kwani wewe unapotembea unajiona una afya njema? Unafikiria ni wewe mwenyewe tu, unafikiria ni nguvu zako, unafikiria ni ujanja wako? Hapana, wallahi, dhalika fadlun min Allah yu'tihi man yasha. Hiyo ni fadhila ya Allah, anampa mtakaye. Amekuchagua wewe na maasi unayomfanyia usiku na mchana. Unawaza Allah kujui kama jana ulikuwa muzinifu, juzi ulikuwa muzinifu, mwezi jana ulikuwa maasi? Usali wewe, Allah anakujua, lakini anakupa afya. Kwani anakuokopa Allah subhanahu wa ta'ala? La, wallah, lakini anakufadhilisha tu, aone mja wangu itafikia fasi, basi atajirejea. Watukufu wa Islam, ni hali nzito. Ukipita hospitali utaona maajabu. Nilikuwa ninasoma soma ndugu zangu, nikakipitia kisa kimenishangaza mimi mwenyewe, kwamba mgonjwa kamuita, katuma mtu kamletea polisi, kamuagiza polisi akafungue kesi mahakamani ya kumshtaki dakta. Kwa kosa gani? Eti dakta amekataa kumpa dawa ili ampige shindano ili afe. Dakta amekataa, anafungua kesi, jamaa ana maumivu, kalma zote zilishindwa, dawa zote za kusimamisha maumivu zote hazitumiki kwake, hana hata dakika tano za kupumzika. Kila siku lailan wa nahara analia, anapiga kelele, alafu kwa kuugua muda mrefu mpaka hata mama yake aliyekuwa anamuuguza alichoka akamwacha. Mama anachoka kuuguza. Tumuogope Allah ndugu zangu Waislamu, mpaka wanamletea mtumishi mtu baki ndio atakuwa anamuuguza. Jamaa anamwambia daktari, nipike shindano mimi nife, nipeni dawa mimi nife. Daktari anakataa, anafungua kesi mahakamani. Kwa nini hamuui ndugu zangu Waislamu? Haya ni maisha ndugu zangu ambayo wenzetu wanaishi nayo huko, miaka mahospitali. Unamkuta mtu stress zimemvaa, ni yeye amejikunja na shuka yake imeshachafuka, inatoa harufu mbaya, hana kumsaidia na amelazimika kubaki hapo hapo tu. Stress ndugu zangu zimemvaa, ni yeye na kitanda chake, hawaachani. Utawaza ni kolo kabisa, hawaachani na kitanda, yuko hapo hapo. Stress zimemuua ndugu zangu, yeye na chumba chake, yani mpaka vibambazi vimemzoea. Yeye na nguo zake mpaka anaziharibisha, hakuna mtu akumsaidia. Analia, hakuna kumsikiliza wala wakumfuta machozi. Amebaki hapo, watu wamemuuguza mpaka wamechoka. Ndugu zangu Waislamu, Allah anatuambia, inna fi dhalika la dhikra
liman kana lahu qalb au alqa sama wa huwa shahid. Katika hayo ukiyasikia ni mawaidha, ndugu zangu, kwa wale wenye roho bado zingali na uhai. Jitulize Muislamu, nena taratibu. Allah akitaka akukunje utaiona hii dunia chungu. Hebu fikiria mtu mpaka anastaki ili wampe dawa ya afya aondoke duniani. Stress zimemzidi, anaishi mchumba miaka hana kumtazama. Mtu unalia, hakuna kukusikiliza. Majonzi, hakuna kukuliwadha. Ndugu zangu Waislamu, alafu wewe uko mzima, malipo yako ni kumuasi Allah tabaraka wa taala. Tunawaambiaje hawa ndugu zetu wenye maradhi pale pale kwenye yuko kitandani miskini? Tunamwambia basi inua mikono. Kama huwezi kuinua mikono, basi elekeza macho yako mbinguni, zungumza na Allah, mwambie Allah, mali siwak yashfi فَأَنْتَ شِفَائِي مِنْ كُلِّ دَاءٍ. مَنْبِيَ اللَّهِ مَنْبِيَ اللَّهِ مَنْ لِي سِوَاكَ مِنْ سِنَا مُنْجِينَ وَكُمْ مَنْبِيَ شِدَ زَنْغُ سِنَا مُنْجِينَ مِنْ وَكُكِمْبِلِيَ ambaye ataniponya nisimamishe katika hii nafasi. Fa anta shifai, mwambie Allah, wewe ndio dawa yangu, min kulli da'in, itakayonitibu maradhi yote, mali siwak yunjini fa anta ilahi arju shifaak. Wabi Allah, Allah, mimi sina mwingine, ukimbilia ataninusuru nitoe hapa. Anta ilahi, wewe ndiye mola wangu, nataraji dawa kutoka kwako. Allahumma la tahrimna khairan ma indaka bisu'in ma indana. Allah, usitunyimi mazuri ambayo uko nayo kwa mabaya ambayo tunayafanya. Allahumma nas'aluka dawama sihhati wal afia. Tunakuomba Allah, usitizame makosa yetu, tumia huruma wako, tupe afya yenye kudumu. Allahumma amin amin amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Hatunabudi ndugu zangu kwa mara ya pili kustoa shukurani kwake Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee nabii wa umma mpenzi wetu mtume wetu Muhammad صلى الله عليه وسلم, yeye na ahli zake na sahaba zake kiram, na Waislamu wote watakubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Hatunabudi ndugu zangu Waislamu kusipeleka sala na salam kwa nabii wa umma kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. امتثالا لامر الله وحبا لرسوله نقول اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار آت نفوسنا تقواها
آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة